Ni wakati na mwingine tumekutana kwenye mafunzo yetu ya gita kwa lugha ya Kiswahili na mwalimu wako Baraka Jacobu. Na hili ni somo namba 12. Katika somo hili nimekuandalia naenda kujifunza jinsi ya kushika minor chord kwa kutumia bar chords. So, kipindi kilichopita kuhusiana na bar chords tulijifunza major bar chords. Leo naenda kukuonyesha ni jinsi unaweza kupiga minor bar chords. Bila kupoteza wakati kabisa, siku ile tuliona tulijifunza major bar chord kwa kutumia E major open chord. Tulikuwa tunashika kidole namba 2 kinashika uzi namba 3 kwenye chumba namba 1. Zeni, kidole namba 3 kinashika uzi namba 5 chumba namba 2, na kidole namba 4 kinashika uzi namba 4 uzi namba 2. Ukipiga hii ni E open major chord. Lakini ili tupate bar chord tukawa tunaihamisha. Tukihamisha hii shape ya hii major open chord, kwa mfano tukai move hivi. Cha. Alafu tukakaa hapo tukatranspose. Iki kidole cha kwanza kinatumika kama kukaa hapo, tunapata F major chord. Utofauti wa major na minor ni nini? Kutokana na music theory, major it is 3. Halafu minor ni flat 3. Kwa hiyo basi, kwenye gita ama kwenye bar chords, kidole namba 2 ukikitoa, unapata minor chord. Kidole namba 2 ukikiweka, inakuwa ni major chord. So, tukishika hivi, hii ni E major chord. Lakini tukikitoa kidole namba 2, inakuwa ni E minor chord. Kwa hiyo sasa vile vile, tuna E minor chord open, tuna E major chord open. Tukisogea, tukikapo hivi, tuna F major chord open. Lakini tukiachia kidole namba 2, tunapata F minor chord. Tukisogea, tukishika zote, tuna F sharp bar major chord. Tukiachia kidole namba 2, tunapata F sharp minor chord. Vile vile, kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa jinsi gani unaweza kutengeneza minor yako kupitia hizi bar chord ambazo zimeundwa kwa kutumia shape ya E open chord. Asanteni sana kwa kuangalia hili somo namba 12. Nikutakia wakati mwema na tukutane kwenye kipindi kinachofuata, somo namba 13. Usisahau kusubscribe channel yetu. Bye.